Gavana wa kaunti ya Nairobi ambaye anajulikana kama Jonson Sakaja, mtazamaji, kama vile unaona hapo kwa screen, anasema anamumisi former president Uhuru Muigai Kenyatta kwa sababu wamekuwa marafiki kwa muda mrefu, lakini siasa ikawatenganisha ama ikawafanya wawe tena sio marafiki tena. Mtazamaji, unafahamu kwamba Jonson Sakaja alisema kwamba akianza siasa Uhuru Kenyatta la Odinga ni kati ya watu ambao walimsaidia sana kuingia katika politics, lakini baada ya kujiunga na Rais William Samoei Ruto basi akaweza kuacha nyuma na akaweza kuingia chama cha UDA na ndio aliweza kushinda kiti cha urais katika kaunti ya Nairobi. Na sababu pia kama vile unaona hapo kwa screen, Jonson Sakaja amezungumzia kuhusu deep state na akasema kwamba baadhi ya watu katika serikali ambao ndio husema ama ndio wana decide nini ambacho kitakuwa kinafanyika na nini ambacho kitakuwa akifanyiki. Kama vile unaona hapo kwa screen, mtazamaji, Jonson Sakaja alikuwa anafanya interview na Citizen TV. Lakini ningependa kusikia maoni yako hapo chini katika comment section, lakini pia usisahau kusubscribe hapa kwa habari zaidi.